Sisi kweli tunaiba mtihani jamani. Tunaiba mtihani. Mimi nataka nimwambie CS Magwa. Ukiona mtihani hapa alisoma mpaka akapata hiki. Ukiona mimi nimeiba hii title ya senior counsel kweli. Sijui ndio ninasoma. Na hakimu mheshimiwa Munya sikuwa na wewe ni basi hata ukaona nimefika na siku hii majamii. Na hakimu mwanja na tukatae kutuambie Magwa sisi watoto wetu wakienda wapite kwa sababu wanafanya kazi na bidii na jana tuliwaombea wapite mtihani. Hiyo ndio yeye mambo mimi naomba kutoka kwa CS wetu. Mimi narudisha hii kitu kwako lakini shata hapa hii consistency yako huko na shule 135. 237. Hiyo ndio consistency iko na shule mingi hii Kenya yote. Na kama wewe unataka kuona mbali hii maneno ya GDI consistency yako itagawa. Na ikigawa utapata CDF 125 million times 2 kitutu. Munataka hiyo ama mtaji? Munataka hiyo ama mtaji? Wewe Munya na CS, ukirudi Nairobi waambie senior counsel ameuliza watu wa Nyamira tuko nyuma ya BBI. Mungu awabariki.